Yajue benki kuu ya nchi yako. Yajue mambo inayo yafanya. Ijue benki kuu ya Tanzania. Ipo kwa ajili ya maendeleo ya nchi yako. Habari za saizi mtazamaji wetu. Karibu katika kipindi cha Ijue benki kuu ya Tanzania. Kukuendeshea kipindi hiki ninaitwa Vicky Msina na kusitwe sote katika kipindi hiki. Leo Ijue Benki Kuu ya Tanzania imepata bahati ya kuwa na meneja msaidizi kutoka kurugenzi ya usimamizi wa sekta ya fedha anayehusika na mifumo ya taarifa za mikopo. Si mwingine bali ni bwana Nkanwa Magina. Karibu sana Nkanwa. Asante sana mtangazaji. Nashukuru. Yeah. Watazamaji wetu angependa kufahamu tunaposema mfumo wa taarifa za mikopo tunamaanisha nini? Kwanza awali ya yote nafurahi sana kuwa kwenye hiki kipindi ili kuweza kuwaelezea wadau kuhusu mfumo wa taarifa za mikopo na kwamba kwa mjibu wa sheria ya Benki Kuu ya Tanzania kifungu cha 48 Benki Kuu imepewa mamlaka ya kuanzisha na kusimamia mfumo wa taarifa za mikopo. Na mfumo huo unahusisha kanzi data iliyoko Benki Kuu ambapo benki na taasisi za fedha huwa zinawasilisha taarifa zake za wakopaji kila mwezi. Alafu pia sehemu nyingine ya mfumo ni hizi taasisi zinazokusanya, kuchakata na kutoa taarifa za wakopaji ambazo tunaziita kwa Kiingereza ni credit reference bureaus. Uko kwa wananchi kwenye mabenki zinajulikana sana kwa kifupi CRBs. Yeah. Kwa hiyo kuna hiyo sheria ambayo inaipa Benki Kuu mamlaka ya kuanzisha na kusimamia. Alafu pia kuna kanuni ambazo zinaongoza namna kanzi data inavyotakiwa iendeshwe, kwa maana ya kwamba namna mabenki yanavyotakiwa kuwasilisha taarifa kwa Benki Kuu, na pia kuna kanuni ambazo zinasimamia hizi taasisi zinazochakata taarifa za wakopaji na kutoa taarifa za mikopo. Namna ambavyo zinaweza kupewa leseni, namna ambazo zinaweza kujiendesha na namna ambavyo zinatakiwa kutunza hizo taarifa za wakopaji. Kwa kifupi ni hivyo kwa maana ya sheria na kanuni. Tukija sasa maana ya mfumo. Tunaposema mfumo wa taarifa za wakopaji au taarifa za mikopo tunamaanisha ni ubadilishanaji wa taarifa za wakopaji kiasi kwamba wakopeshaji wanakuwa kwenye nafasi ya kumjua huyu mkopaji, mwombaji yote wa mikopo wanakuwa wanamfahamu taarifa zake. Na kubadilishana taarifa za mikopo ni zote tunasema taarifa hasi na taarifa chanya, kiasi kwamba mimi nikienda kukopa kwenye taasisi yoyote ya kibenki ya fedha ambayo iko kwenye huu mfumo iweze kunitambua kwa urahisi, iweze kupata taarifa zangu kwa urahisi. Kwa hiyo hiyo ni kwa kifupi maana ya taarifa ya mfumo wa taarifa za mikopo. Yeah. Na katika huo mfumo wa kukusanya taarifa za mikopo wadau wenu hasa ni kina nani? Mfumo wa taarifa za mikopo una wadau wengi kadhaa, 4-5 hivi. Kwanza kabisa ni wale wakopeshaji wenyewe, kwamba wakopeshaji ndio wanatakiwa wabadilishane zile taarifa za wakopaji. Na namna ya kubadilishana taarifa za wakopaji ni kupitia kanzi data ambayo tumesema iko Benki Kuu kwa hizi benki na taasisi za fedha ambazo zinasimamiwa na Benki Kuu. Na pia kanzi data nyingine ni ya hizo taasisi zinazokusanya na kuchakata taarifa za wakopaji, kiasi kwamba hizi taasisi huwa zinachukua hizo taarifa ambazo ziko Benki Kuu kwenye kanzi data ya Benki Kuu na pia zinatafuta taarifa nyingine kutoka sehemu zingine. Hapo nyuma hizi kabla ya sheria ya huduma ndogo za fedha ilikuwa hizi taasisi ambazo zinakopesha ambazo sio benki, ambazo hazichukui amana za watu za wateja, zenyewe zilikuwa zinawasilisha taarifa kwa hiari, ilikuwa haikuwa lazima. Lakini baada ya sheria ya huduma ndogo za fedha ya mwaka 2018
hizi taasisi nazo zinatakiwa sasa zifanyeje, ziingie kwenye mfumo. Wadau wa pili ni mamlaka za usimamizi, mfano kama Benki Kuu inasimamia huu mfumo, ambapo Benki Kuu inatakiwa sasa iweke mazingira yanayowezesha huo mfumo kufanya kazi. Kwa maana kwamba mfano hiyo kanzi data tumesema iko Benki Kuu, alafu pia sheria na kanuni, ili kwamba uwanja wa kufanya hii biashara katika mfumo wa taarifa za mikopo uwe sawiwa, taarifa ziwe salama na taarifa ziwe za uhakika, ziwe bora kiasi kwamba mkopeshaji anakuwa na nafasi ya kufanya maamuzi kwa kutumia taarifa ambazo ni za uhakika, ziko bora, hazina mapungufu. Wadau wengine ni hizi taasisi ambazo zina kanzi data nyingine, hasa hasa za vitambulisho. Kwa watu binafsi ni kanzi data ya NIDA ni muhimu sana, kwa maana kwamba kitambulisho cha kitaifa ambacho kiko cha kipekee, unique kwa kila Mtanzania, ni muhimu katika huu mfumo wa taarifa za mikopo, kwa maana ya wakopeshaji kuwatambua hao wakopaji. Alafu pia taasisi kama mamlaka kama BRELA au TRA, kwa ile kanzi data walizonazo kwa BRELA, wana usajili wa makampuni. Kwa hiyo taarifa za makampuni, na makampuni hayo tunajua yanakopa kwenye mabenki na taasisi nyingine. Kwa TRA wana hizo TIN numbers, utambulisho wa mlipa kodi na nini. Na pia wana ile kanzi data ya usajili wa magari, na magari yanatumika kwenye kukopa. Kwa hiyo hizo mamlaka za serikali hizo nazo ni muhimu katika huu mfumo wa taarifa za wakopaji, kiasi kwamba hizo taarifa zote zikiwa kwenye kanzi data moja, ni rahisi kwa mkopeshaji kutoa mkopo kwa urahisi. Alafu wahusika wenyewe, wakopaji wenyewe, ni watu muhimu, ni wadau muhimu, kwa sababu taarifa zao ndio zikiwa sahihi ndio zitawasaidia zaidi, na zikiwa kama haziko sahihi, ina maana hazitawasaidia katika kukopa wao wenyewe kukopa na hata wakopeshaji. Kwa hiyo na wao wana jukumu, wadau wakopaji wenyewe wana jukumu la kuhakikisha taarifa zao ziko sahihi. Sawa. Haya, twende sasa kwenye madhumuni ya kuanzisha huu mfumo wa kanzi data. Kama nilivyoeleza mwanzoni, mfumo ni ubadilishanaji wa taarifa. Kwa hiyo mfumo umelenga kurahisisha mkopeshaji kupata taarifa za mkopaji kwa urahisi zaidi. Huko nyuma, kabla ya huu mfumo, mkopeshaji alikuwa anahangaika kutafuta anwani ya huyo mkopaji, anakaa wapi, yule anayeomba mkopo, halafu utambulisho wake ni upi, yani anakaa wapi, hata taarifa nyingine muhimu ambazo zinamhusu huyo mkopaji, kakopa wapi, ilikuwa ni ngumu kutambua. Lakini kwa sasa hivi benki au mkopeshaji mwingine anakuwa na nafasi ya kumtambua mtu anayeomba mkopo kwa kirahisi, kwa maana kwamba anakaa wapi, alikopa wapi, historia yake ya ukopaji ikoje, ni nzuri ni mbaya. Kwa hiyo sasa benki ikiwa na nafasi ya kupata taarifa za mkopaji kiurahisi, ndio inakuwa tunasema soko la mikopo linakuwa na tija. Alafu madhumuni mengine ni kuleta nidhamu, utamaduni wa kukopa au kukopesha. Tunasema kwa Kiingereza tunasema yani responsible credit behavior. Yani kwamba mkopeshaji anakopesha kwa nidhamu, sio tu kukopesha tu. Alafu mkopaji naye anakopa kwa nidhamu, kwa sababu saizi anajua kwamba ninafuatiliwa. Umeona? Mwisho wa siku pia huu mfumo unasaidia mabenki kupunguza vihatarishi vya mikopo chechefu. Umeona? Na pia hawa wakopaji wanasaidiwa kwa sababu wanakuwa na historia yao inakuwa ipo, kiasi kwamba kama na dharura ni rahisi kwenda kukopa na kujua kwamba ripoti yangu au taarifa yangu ya mikopo ni nzuri. Kwa hiyo inakuwa ni rahisi kwake hata akienda kwa mkopeshaji kupata mkopo kwa muda mfupi na kwa uharaka zaidi. Mpaka hivi sasa nyie Benki Kuu mkiwa mnasimamia mfumo huu wa taarifa za kutoa mikopo, mmeweza kusajili kampuni ngapi au taasisi ambazo zinasimamia kutoa hizo taarifa za wakopeshaji? Asante sana mtangazaji.
tangia tuanzishe huu mfumo, Benki Kuu ilianzisha huu mfumo mwaka 2012 kwa maana ya kuzindua, lakini rasmi uendeshaji ulianza 2013. Mpaka sasa hivi kuna kampuni au taasisi mbili ambazo zimepewa leseni na Benki Kuu ya kukusanya, kuchakata na kutoa taarifa za wakopaji. Kampuni hizo, moja inaitwa Credit Info Tanzania Limited, alafu kampuni ya pili ni Dun & Bradstreet Credit Bureau Tanzania Limited. Yeah. Na ni taarifa gani ambazo hizo kampuni mbili ambazo mmezisajili mpaka hivi sasa kuwasaidia kukusanya hizo taarifa za wakopaji zinazotakiwa zipelekwe? Kimsingi wewe kama mkopaji huendi kwenye hizi taasisi mbili. Ni kwamba ile benki yako ndio inawasilisha taarifa. Kama ni benki na taasisi ya fedha ambayo inasimamiwa na Benki Kuu, ukiachilia mbali hizi taasisi ndogo za fedha, taarifa za wakopaji wote zinawasilishwa Benki Kuu kila mwezi. Na hizi taasisi mbili ndio zinachukua hizo taarifa zizoko kwenye kanzidata ya Benki Kuu, zinachakata pamoja na taarifa nyingine kutoka kwenye hizo nani hizo taasisi ndogo za fedha na taasisi nyingine zinazotoa mikopo. Zenyewe zinawasilisha taarifa moja kwa moja. Kwa maana hiyo, mimi kama mkopaji sitakiwi kwenda pale kwenye hizo kampuni mbili ulizozitaja. Ni mimi ninapoenda kukopa katika labda benki yangu ya biashara au taasisi nyingine zozote, wao ndio wanapeleka zile taarifa. Hizo wakopeshaji, benki za biashara, wakopeshaji wengine, wao ndio wanakusanya taarifa za kwako. Lakini pia ningependa niseme utaratibu fulani ulioko kisheria pamoja na kikanuni. Ni kwamba taarifa zako ni lazima utoe idhini, utoe ridhaa ya kwako ndio zikusanywe. Usipotoa ridhaa, hizo taarifa zako hazita kusanywa. Lakini japo sasa wakopeshaji kama utoi ridhaa, nao watasita kukupa mkopo. Lakini kimsingi ni mpaka utoe ridhaa yako ndio taarifa zako zikusanywe. Kwa hiyo benki na taasisi za fedha zinaleta taarifa za mikopo Benki Kuu kila mwezi. Alafu na hizi taasisi za kuchakata taarifa za wakopaji wanakusanya hizo taarifa zizoko Benki Kuu na kutoka sehemu nyingine, and then wanatayarisha kitu kinaitwa taarifa ya mikopo kwa kila mkopaji. Kwamba mfano mimi hapa Bwana Magina, labda nimekopa kwenye SACCOS, nimekopa kwenye benki. Kwa hiyo hiyo ripoti yangu itaonyesha mikopo yangu yote. Nimekopa labda kwenye SACCOS, nimekopa kwenye benki, au hata kama nimekopa kwenye benki mbili au tatu, itaonyesha kwamba nilichukua mkopo wa kiasi gani na marejesho yakoje, na kama sijarejesha sawasawa kulingana na mkataba, pia hiyo taarifa itaonyesha. Na pia kama kuna watu ambao wameangalia taarifa yangu, itaonyesha hiyo taarifa yangu. Sasa Bwana Magina, yes, mimi kama mkopaji nina haki gani? Naweza nikaenda kwenye hiyo taasisi labda hizo mbili ulizozitaja, nikawaambia wakanipa taarifa zangu kuzihakiki kama ziko sahihi, na pia kwa mkopaji labda yule amenikopesha labda akaenda pale akaangalia kwamba Magina amekuja leo anataka kukopa. Huyu je, anakopesheka? Anaruhusiwa tu kwenda wakati wote akapata hizo taarifa, au kuna taratibu gani zinafanyika? Yeah, asante sana. Ni swali zuri sana mtangazaji, kwa maana kwamba kama nilivyosema, wadau muhimu kwenye mfumo wa taarifa za mikopo ni hawa, mmoja wapo ni wakopaji. Kwa maana kwamba haki zao zimelindwa kisheria na kikanuni. Mkopaji ana haki ya kuomba taarifa yake ya mikopo mara moja bila malipo kwa mwaka. Anaweza akapata hiyo ripoti. Lakini akihitaji taarifa zaidi, hiyo sasa itabidi alipie kwa hizo taasisi zinazochakata taarifa za wakopaji. Na hiyo ripoti ina vitu vingi. Kwa hiyo wewe kama mkopaji ukishapata ripoti yako, hizo taasisi kwanza zinatakiwa kisheria na kikanuni kukuelezea kilichomo kwenye taarifa yako ya mikopo.
ukiona kuna mahali ambapo taarifa haziko sawasawa, zimekosewa, jina limekosewa, kitambulisho labda kimekosewa, au kitu fulani cha msingi kimekosewa. Na malalamiko mengi ambayo tunapata ni yale ambapo taarifa za mikopo, yani kwamba nilikopa wapi, nimebakiza ngapi, nilirejesha, nilichelewesha kurejesha, ni zile ndio zinalalamikiwa sana, tunapata hayo malalamiko. Na mwananchi au mkopaji una haki ya kuagiza kwamba naomba taarifa zangu hizi na hizi na hizi zirekebishwe kwa sababu haziko sahihi, na mwenye jukumu la kurekebisha hizo taarifa zako za mikopo ni benki kule ulikokopa au mkopeshaji kule ulikokopa. Kwa hiyo kisheria anatakiwa ndani ya siku 15 au amesharekebisha ripoti yako. Kwa hiyo haki unazo. Haki ya kuomba hiyo taarifa yako ya mikopo, na haki ya kurekebishwa hiyo taarifa yako ya mikopo kama ina makosa. Na utaratibu ni kwamba hiyo taasisi nayo chakata taarifa za mikopo ambayo kumepata ripoti yako ndio itawasilisha kwa aliyeleta zile taarifa ambao ni mkopeshaji. Na endapo labda mkopaji hataridhika na endapo benki au taasisi iliyomkopesha inasema kwamba hizo taarifa ziko sahihi, anaweza akaomba rufaa benki kuu kwamba bwana, mimi naamini taarifa zangu haziko sahihi, lakini mkopeshaji wangu ameleta anadai kwamba taarifa ziko sahihi, na naomba rufaa kwenu mjaribu kuchunguza hili swala. Na tunapokea hayo maombi na tunayafanyia kazi kila siku, ni kazi yetu ya kila siku. Kwa hiyo benki kuu, mpaka sasa mmepata mafanikio gani kwa kuanzishwa hii kanzi data ya kukusanya taarifa za wakopaji? Cha kwanza kwenye mafanikio, mabenki ukiangalia taarifa zao za mikopo ambazo ni baada ya kuanzisha huo mfumo, mikopo yao mingi sio mibaya, sio chechefu, labda ile mikopo iliyotolewa hapo kabla na mikopo mingine ambayo ilitolewa kabla benki kuu haijarazimisha hizi taasisi za kukopesha hususan na mabenki kutumia taarifa za mikopo kukopesha. Kwa hiyo utaona mikopo ile ya zamani kabla ya mfumo kuanza ndo imesumbua, na wakopaji wengi ambao hawakuwa waaminifu, walikuwa wanakopa sehemu nyingi, anatumia mkopo wa huku, anafuta mkopo huku, anatumia huku, anakopa huku, ile tunasema multiple borrowing. Alafu anafanya kama kutoka huku anaenda kulipa huku, aonekana kwamba amelipa lakini anaenda kwingine. Lakini baada ya mfumo huu kuja, watu wa namna hiyo kwa kiasi kikubwa, yani mikopo yao imekuwa sio mizuri, kwa sababu sasa imejulikana kwamba kweli hawawezi kukopa, si waaminifu na nini. Kwa hiyo kabla ya mfumo, mikopo iliyotolewa kabla ya mfumo, yani baadhi yake, si yote ni mibaya, lakini mikopo mingi iliyotolewa baada ya mfumo kuanza imekuwa ni mikopo mizuri. Mafanikio mengine kwa wakopaji, tumeona kwa wakopaji ambao taarifa zao za mikopo ni nzuri, hawapati shida kupata mikopo hata kama ana dharura. Sasa hivi kwenye mabenki hawapati hiyo nani shida. Na pia hizi taarifa za mikopo zimekuwa zikitumiwa na taasisi nyingine, mfano waajiri wanatumia hizo. Kuna makampuni kwenye kilimo yanatoa nini, yanatoa garanti, tuseme yanakugarantii wewe uweze uende yanakupa dhamana kwamba wewe ukakope mahala fulani, na yenyewe yanatumia huo mfumo Sasa hapa hapo kwenye faida, umesema kwamba mkopaji anakuwa hapati shida anapoenda kukopa. Je, labda naweza kuwa na taarifa nzuri, taarifa zangu ni safi, naonekana kwamba nafanya marejesho kwa wakati na sina usumbufu wowote, naweza nikafikiriwa labda ile benki ikaenda kuangalia pale, huyu Magina huyu anakopa kwa wakati, anarejesha kwa wakati, sasa hata ile riba labda wakapunguzia kiwango. Ni kweli, na kwa sasa hivi inatokea. Cha msingi ni uelewa. Unajua wananchi na wakopaji wengi, yani wanaenda benki, yani kama benki ndio mwenye maamuzi yeye peke yake. Pia wananchi wakopaji wawe na ile hulka, ile nini ya kufanyeje, ya kuomba kupunguziwa, kwamba kwa sababu biashara ni maelewano. Umeona, ni sawa tu unapoenda kununua kitu dukani, nguo chochote kile,
unaenda kununua TV, unasema bwana, hem nipunguzie hii bei, umeona? Unaona historia yangu ni nzuri na nini nalipa vizuri, kwa hiyo nikikopa utalala usingizi, utakuwa na shida ya kufuatilia. Kwa maana hiyo, wengi ambao wana taarifa zao nzuri za mikopo, wakinegotiate, wakijadiliana hizo riba na nini, zinakuwa ndogo. Sawa sawa. Na watazamaji wetu, sasa tupate ushuhuda katika hizi kampuni au taasisi mbili ambazo zimesajiliwa na Benki Kuu ya Tanzania na zenyewe ndio zinashughulika na kutoa taarifa za mikopo. Credit Info Tanzania Limited ni kampuni ambayo inajihusisha na taarifa za watu wenye mikopo kwenye taasisi za kifedha na taasisi ambazo si za kifedha. Ni taasisi ambayo imeanzishwa chini ya kibali cha Benki Kuu ya Tanzania mnamo mwaka 2013. Ni taasisi ambayo inatoa taarifa za watu wote wenye mikopo na watu wasiokuwa pia na mikopo. Lakini vile vile pia tunafanya kazi chini ya mamlaka mbalimbali za serikali ya Tanzania. Kwa mfano TRA ni watu ambao tunafanya nao kazi kwa pamoja tukishirikiana nao. BRELA na wenyewe pia tunafanya nao kazi kwa pamoja. Na hata katika vibali vyetu vya kuendesha shughuli zote za hapa ziko chini ya mwamvuli wa sheria na taratibu zote zilizowekwa na Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kuna umuhimu wa uwepo wetu kwa hizi taasisi za kifedha ambao umuhimu wa kwanza ni kuwasaidia kujua tabia za wakopaji ambao wanataka kuwapa mikopo mipya. Na tabia hizi wanazipata kutokana na taarifa zetu ambazo zipo katika mifumo yetu. Na taarifa hizi zinasaidia kujua kama huyu mteja anaweza kumpa mkopo au alikuwa na mikopo mingine au na kama alikuwa na mikopo mingine anailipaji. Na hatuishii hapo tu, vile vile tunasaidia hizi taasisi za kifedha kuzichakata hizi taarifa, kwa maana kwamba wanatuma hizi taarifa kwetu kwa kupitia system ambayo iko BOT au moja kwa moja kwetu kwa hizi taasisi za kifedha ndogo ndogo. Kuna wale wateja ambao pengine kutokana na ukusanyaji wa hizi taarifa na ni historia, mfumo wetu unaandaa dhamana kwa wale walipaji wazuri wa mikopo, unaandaa dhamana ya sifa nzuri. Kwa hiyo tunategemea inaweza kafika kipindi baada ya mtu kuweka dhamana ya mali anaweza akapata mkopo kutokana tu na taarifa yake nzuri ambayo ilikuwepo katika kipindi cha nyuma ambayo imepatikana kwenye mifumo yetu. Haishii hapo, taarifa zetu pia zimewezesha wakopeshwaji kupata mikopo kiurahisi, kwa sababu hapo awali hukuwa mna mfumo ambao unaweza ukatunza taarifa kwa kipindi kirefu. Lakini kutokana na mfumo huu, taarifa ya mkopeshaji ambaye amekopa ndani ya miaka 6 iliyopita inapatikana. Kwa kama ni mkopaji mzuri, ni rahisi sana kupata kukopesheka na mwenye tabia nzuri. Kampuni ya Dun & Bradstreet Credit Bureau ni kampuni ya kimataifa inashughulika na kukusanya na kuchakata taarifa mbalimbali za kibiashara na kutoa mjumuisho wa taarifa hizo ulimwenguni kote. Kampuni yetu ilianza mwaka 1841 nchini Marekani. Lakini kwa Tanzania tuko kuanzia mwaka 2013 ambapo ndo tulianza shughuli za kutoa taarifa za wakopaji Tanzania. Kampuni yetu ya Dun & Bradstreet tuko chini ya usimamizi wa Benki Kuu na tunatoa huduma hizi kwa watu binafsi na makampuni. Tuna rekodi ya zaidi milioni 31 kutoka kwa watu wa huduma wa mikopo walio rasmi na wasio rasmi. Kuna changamoto mbalimbali ambazo kama taasisi inayotoa taarifa za wakopaji tunazipata. Changamoto kwa upande wa makampuni au microfinance au SACCOS wanaotumia huduma zetu ni kwamba bado hakuna uelewa mkubwa wa huduma tunazozitoa, ukiacha tu taarifa ya mkopaji, ila kuna huduma nyingine mbalimbali ambazo wanaweza kuzitumia ambazo zinaleta manufaa kwa biashara yao kwa ujumla. Pili, kwa watu binafsi changamoto tunayopata ni kwamba mfumo mzima, sisi kama taasisi tunatoa taarifa ya wakopaji tunaonekana kama ni wachafuzi, kwa sababu watu wengi ambao imetokea kwamba wanajua kuhusu taasisi inayotoa taarifa za wakopaji ni wale ambao unakuta wana mikopo chechefu. Kwa hiyo unakuta kwamba wanaambia wenzio kwamba
Ukishaenda kule CRB, wanatuita CRB, wao umeshachafuliwa, lakini kwamba sisi sio tunaokuchafua, ni ile tu kwamba mtu ujijengee tabia ya kufanya marejesho kwa muda na ili kuweza kujimudu kimaisha. Hivyo nawashauri kwamba waje kwenye taasisi hizi tunazotoa taarifa ya ukopaji na watumie huduma zetu. Kuna manufaa mengi zaidi ya haya ambayo nimewataja. Naam, Bwana Magina, sasa nini wito wako kwa wananchi wale wakopeshaji na wakopaji kuhusu kuanzishwa kwa huu mfumo wa taarifa za mikopo? Asante sana mtangazaji. Kwa upande wa wakopeshaji, ni muhimu wakabadilishana taarifa za wakopaji kwa sababu mwisho wa siku ni kwa faida ya kwao wenyewe. Kwa maana kwamba watakuwa na wakopaji wazuri, watapata faida, na pia mikopo mingi haitakuwa chechefu. Labda kwa matatizo ya hapa na pale ambayo hayazuiriki, lakini mfumo ukitumika vizuri, benki au mkopeshaji yoyote atakuwa na mikopo mizuri na atapata faida nzuri. Mm-hmm. Na pia watachangia kwenye ustahimilivu wa sekta ya fedha pamoja na uchumi kwa ujumla. Mm-hmm. Kwa wakopaji, taarifa yako ya mikopo taarifa yako ya mikopo ni afya yako ya kifedha. Kwa hiyo nasisitiza kila mwaka pata taarifa yako ya mikopo, angalia imekaaje, ili usije ukakutana na kitu hapo mbele bila kutegemea. Kama kuna tatizo lirekebishe, kama kuna kosa lirekebishe, kiasi kwamba taarifa yako ya mikopo nzuri itakuwa tiketi ya kupata mikopo kirahisi na kutatua dharura zako kwa kirahisi zaidi. Pata taarifa yako ya mikopo, angalia afya yako ya kifedha, itakusaidia kwenye shughuli zako za kiuchumi, za kijamii na nini. Nakushukuru sana Bwana Magina. Naam, mtazamaji wetu, natumaini umepata elimu ya kutosha siku hii ya leo, ambapo umeambiwa kwamba kukopa sio dhambi, cha msingi ni wewe kufahamu taarifa zako na kujua taratibu jinsi gani utafanya marejesho ya ule mkopo ambao umeupata ili uweze kuaminika na kukopesheka tena katika taasisi nyingine. Basi mpaka hapo ndo tunafikia mwisho wa kipindi chetu. Kama nilivyosema, leo tumeongelea kuhusu mfumo wa taarifa za mikopo na tulikuwa na mtaalamu wetu Bwana Nkanwa Magina. Hadi mara nyingine, naitwa Viki Msina na kusii uendelee kutazama kipindi cha Ijue Benki Kuu ya Tanzania. Na endapo una maoni, mapendekezo au ushauri, wasiliana nasi kwa barua pepe botcommunications@bot.go.tz au info@bot.go.tz. Asanteni na kwaherini. Ijue Benki Kuu ya nchi yako, yajue mambo inayoyafanya. Ijue Benki Kuu ya Tanzania. Ijue Benki.